Naam, kwenye makala yetu ya Bongo la Biashara hii leo tunaangazia chimbuko la viatu vya magurudumu maarufu Akala na jinsi vilivyo ama vilivyoshikiliwa na baadhi ya wazee kutoka katika maeneo ya Ukambani licha mabadiliko ya ujio wa bidhaa za kisasa. Mwanahabari Lofty Matambo alipata nafasi na kuwasiliana na mjuzi wa Akala mzee John Munyidhia mwenye umri wa miaka 71 anayetupambia makala yetu ya leo. Karakana yake mzee John Munyidhia ameendeleza shughuli zake ndani ya karakana hii tangu mwaka 1979. Alifika hapa na ujuzi wake akilini, vifaa mkononi, tayari kuendeleza biashara yake ya kutengeneza viatu vya magurudumu maarufu Akala. Soko nzuri ni hapa Nairobi kwa sababu tayari hapa ziko mingi. Wateja pia wanatoka mbali huko Rondwa, wengine Kakamega. Hiyo ndiyo sababu kuu iliyomfanya mzee huyo wa umri wa miaka 71 atoke kwao Kitui kuja Nairobi kutafuta maisha. Hivi hatu wanajua ndiyo ilikuwa napalewa na askari wa Kenya Police. Zamani wakati wa mzungu, 1920 something, 21 hivi. Yeye hupokea magurudumu makuku kisha kujibidisha kuchonga na kutengeneza bidhaa yake hii. Kwa siku ananiarifu anararua na kuchonga magurudumu matatu, moja hutoa viatu jozi mbili. Malaika anaposhuka hulala na faida ya shilingi 600. Mabadiliko ya mali yake ghafi yamemfanya tumie bongo ili asalie ulingoni. Bu ile tayari tulikuwa tunatengeneza hizi mzito ilikuwa ni tayari ya uzi. Zile zikuwa natengenezwa hapa Kenya na pasto. Sasa wakati zimeanza kutoka China, kakuja za waya, ndiyo tunatoa hii kakitu inakuwa ndogo. Anausifia ujuzi huu, amewajibika kama mume. Mdangu anakaa nyumbani Kitui, kwa mashambani, watoto wangu wanafanya kazi hapa Nairobi. Hii kazi kwa miaka 40 imenilelea watoto, ikanisomesia watoto. Kati ya watoto wake 9 amewasomesha watano hadi vyuo anuwai baada ya kumaliza kidato cha 4. Changamoto ziko. Hii kujikata huwa ni kawaida mtu ajikate kwa sababu ukishika kisu mwishowe na kuja na kukata. Mbali na majeraha, bidhaa za kisasa humtia tumbo joto, ila anasema bidhaa zake hazina mfano. Amjina haiwezi. Ile kazi inatumiwa na hii. Amjina haiwezi. Kwanza kwa matope hiyo mjene inatokana mara moja. Ijapo wenzake wamelivamia jiji na kuzamia soko la Kariokoo, yeye anajivunia kuwa ni wa kwanza kuleta ujuzi huu jijini. Kama wasemavyo kwamba chakale hudumu, pia mimi sikuwa na budi ya kuvua uzungu na kuvua ukale, maana wanasema ukifika kwa wenye chongo fumba lako jicho. Nami leo nafanana na mzee John. Lofty Matambo, KTN News, makala ya Bongo la Biashara. Naam, unatazama taarifa za KTN leo mtazamaji. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, baadaye kidogo taarifa za michezo zinakujia, usiende mbali.